ya real life ya msanii Mombasa. Wasanii tunapitia maisha magumu. Kama comedian, Mungu amenijalia nimenunua gari yangu. Naendesha gari wakati wa mvua. Nimefunga vioo. Napita Kisauni Bamburi hapo kuelekea lights. Ukipita maskani watu wamekaa pale unasikia oh jamaa fala kweli mwanangu juzi kwa ana kitu leo nunua gari babake amfunga mlango. Afunga madirisha huyo jamaa madharau kiburi. Oya bro anayum subiri chini oya. Walaniwa. Kwa sababu fanya nini? Wamefunga vioo. Haya toka lights sasa. Pita Bamburi Kisauni umefungua vioo. Pita maskani watu wamekaa kama 10 ama 20. Wa jamaa salamu aleikum. Katika watu 10 walikata wili. Aleikum salaam. Kinyonge ukipita sikia amfungua vioo tuone ni shagari gani. Pala ubrazameni. Kiburi bro.